officers and public officers who are willing to share information, who are equally concerned and very, very frustrated by the way the affairs of our country are being run. We will work with them. My last point is to assure them that in us they have very worthwhile partners. We are also hopeful about our country, and we are asking them not to lose hope even as they find themselves in those circumstances. Help is on the way. We are turning the corner soon. We will turn the leaf soon, and we will continue with the business of building a country because we believe our beloved country, Kenya, is better. We are better than this. Thank you. Well done. Asanteni sana. Nafikiri wenzangu wameongea Kiingereza mingi, wacha njaribu lugha ya taifa. Na niseme ya kwamba Wakenya wenzangu, jana shirika la April limetangaza kuongezeka kwa bei ya mafuta. Kienda kwenye station yoyote kufika sasa, mafuta ya petroli yako zaidi ya shilingi 200 na vile vile ya diesel, na hili ni jambo litaumiza wananchi sana, haswa wakulima wengi ambao walikuwa bado wako mashambani. Diesel imekuwa bei ya juu sana, na inamaanisha hata yule mkulima pale kwenye shamba, kuanzia leo mambo yatakuwa magumu. Hata wale walio katika uchukuzi, transport, diesel itapanda. Hata vijana wetu wa bodaboda, petroli itapanda. Na hiyo inamaanisha nauli itapanda kutoka kwa yule mwana bodaboda, yule matatu, ile bus, na popote unapoenda. Sasa gharama ya maisha imeongezeka kuanzia jana. Na mara ya mwisho tukifikisha zaidi ya shilingi 200 bei ya mafuta ilikuwa wakati wa maandamano ya kwanza, wakati tulikuwa na finance bill ya kwanza ya serikali ya Kenya kwanza. Na hiyo ndio ili double mambo ya VAT, ushuru kwa mafuta, kutoka shilingi 8 kwa lita hadi shilingi 16, 16% ya VAT on fuel every liter. Hapo ndio ilifanya gharama ya maisha ikaongezeka sana, kukawa na maandamano. Na baada ya maandamano tukaulizwa twende kwa mazungumzo kule kwenye Bomas. Tuliongoza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kule kwenye Bomas, timu yetu ya Azimio. Na kati ya yale tuliambia serikali hii ni kwamba Bwana Zakayo, shukisha ushuru. Ushuru wa kwanza shukisha kwa mafuta. Pale Uhuru Kenyatta aliwacha kwa serikali, na ilikuwa kwa hiyo serikali na Mheshimiwa Matiang'i hapa, ilikuwa pressure nyingi sana VAT ipite 8%, lakini Uhuru Kenyatta alizuia, akasema ikipita hapo wananchi wataumia. Na hiyo ndio ilifanya lita ya mafuta wakati Uhuru anaondoka, Wakenya wenzangu watakumbuka, ilikuwa shilingi 159, 159 per liter. Lakini baada ya hiyo finance bill 2023 bei ikaongezeka, kawa na maandamano. Kwenye Bomas tulikuwa na Mheshimiwa Kalonzo, tukawa na Mheshimiwa Opiyo Wandayi na wenzetu wengine ambao tulifanya kazi nao. Leo nataka niukumbushe ndugu Wandayi ya kwamba tulitumwa Bomas ili tushukishe ushuru kwa mafuta. Kulikuwa na ushuru mara 16, different levies and taxes on fuel alone. Na hiyo ndio iliongeza gharama ya maisha. Na wakati huo tukasema hiyo VAT ishukishwe from 16% irudishwe 8%. Wenzetu wa Kenya Kwanza walikataa. Na wakati tunamaliza mazungumzo hayo, bado waliongeza tena mambo ya fuel levy kutoka shilingi 18 hadi 25. Na hiyo ndio sababu leo tumeambia Bwana Zakayo ashukishe mafuta, wa Kenya tunaumia.